Mtazamaji wa Biomedia popote pale ambako unatazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, nikwambie karibu sana ili tuweze kuangazia yale makubwa kabisa ya kihabari ambayo yameweza kujitokeza, lakini pia yameweza kumeka headline katika mitandao ya kijamii. Jina langu ni Official Rose D. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usisahau kucomment. Tuangazia taarifa ambako mwanadada Mange amezungumza mtandaoni. Anasema muachieni Tundu Lissu, anatia huruma mara tu baada ya kauli ya huzuni ya Tundu Lissu kwa dada yake. Karibu sana mtazamaji, tuangazie hili limekaaje kwa upande wa masuala mazima ya siasa. Ni kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Antipas Lissu, ambayo imeahirishwa tena na mahakama, huku ikiendelea kuvuta hisia za wadau na wa siasa, lakini pia wananchi kwa ujumla. Na ni kesi ambayo ilitajwa Februari 13 mwaka 2026, lakini ikaamuliwa kuendelea kusikilizwa katika tarehe nyingine ili kutoa nafasi kwa taratibu za kisheria kukamilika. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na vyombo vya habari, mahakama ilifikia uamuzi wa kuahirisha shauri hilo hadi Februari 16 mwaka huu, ambapo shahidi mwingine anatarajiwa kupandishwa kizimbani kutoa ushahidi zaidi. Uamuzi huo pia umeelezwa kuwa sehemu ya kuhakikisha haki inatendeka kwa kufuata misingi ya sheria na taratibu zote za kimahakama itafuatwa. Lakini mara tu baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo, mtazamaji, kiongozi huyo alionekana akizungumza kwa muda mfupi na dada yake nje ya ukumbi wa mahakama, tukio ambalo hili lilivuta hisia za waliokuwepo katika eneo la tukio. Na mazungumzo hayo yalifanyika wakati wa mapumziko mafupi kabla ya taratibu nyingine kuendelea, yakionyesha upande wa kibinadamu katika mchakato mzima wa kisheria ambao unamkabili. Sasa awali kesi hiyo ilikumbwa na mjadala mzito wa kisheria baada ya mawakili wa utetezi kuweka pingamizi dhidi ya masharti na mwenendo wa ushahidi ambao ulikuwa ukitolewa. Na pingamizi hilo pia lililenga kupinga namna baadhi ya mashahidi walivyotarajiwa kusikilizwa, hoja ambayo ilihitaji mahakama kutoa mwongozo kabla ya kuendelea mbele. Na kutokana na hali hiyo pia mahakama iliona ni vyema kusubiri shahidi mwingine muhimu kabisa kabla ya kuendelea na hatua zinazofuata. Na hatua hiyo pia imeelezwa kuwa inalenga kulinda misingi ya usawa na kuhakikisha kuwa pande zote zinapata nafasi ya kuwasilisha hoja zao kikamilifu bila ya upendeleo. Kesi hii pia mtazamaji wa Biomedia imeendelea kuwa gumzo kubwa katika jamii, hasa ikizingatiwa kwamba nafasi ya mshtakiwa katika ulingo wa siasa za Tanzania ni kubwa sana. Na wafuasi wake wamekuwa wakifuatilia kwa karibu kabisa mwenendo wa shauri hilo, wakisisitiza umuhimu wa haki na uwazi katika mchakato mzima. Lakini pia kwa upande mwingine, wachambuzi wa masuala ya sheria wao wameeleza kuwa kesi za aina hii mara nyingi huchukua muda mrefu sana kutokana na uzito wake na hitaji la ushahidi kwa kina. Aidha, tukio hilo la kuahirishwa kwa mara nyingine tena na mara kwa mara kwa kesi hiyo linaibua mjadala mpana sana kuhusu mwenendo wa kesi za kisiasa na athari zake kwa taswira ya mfumo wa haki jinai. Na baadhi ya wadau wanaonekana kuwa ni muhimu kwa mamlaka husika kuhakikisha kesi hiyo inasikilizwa kwa haraka, lakini kwa umakini, ili kuondoa sintofahamu inayoweza kujitokeza miongoni mwa wananchi. Hata hivyo pia wataalamu wa sheria wanaonya kuwa kesi ya aina hiyo haipaswi kuathiri ubora wa maamuzi, wakisitiza kuwa lengo kuu la mahakama ni kufikia ukweli kwa kuzingatia ushahidi na sheria zilizopo, na wanasema kuwa uvumilivu unahitajika hadi pale ambako mchakato huo utakapokamilika. Lakini mara tu baada ya kauli ya mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa dada yake kuwa wasalimia wajomba zangu ni mwamisi, kauli hiyo ilibua hisia kwa wadau na wanaofuatilia kesi hiyo. And of course imeweza kuzua pia huzuni. Watu wamekuwa wakilia sana mahakamani, wamekuwa kizimia pia na kutolewa nje ya mahakama kila inapofika wakati wa Tundu Lissu kupandishwa kizimbani. Lakini tunaangazia on other side kwa mwanadada Mange Kimambi. Amefunguka kwa upande wake na namna ambavyo ameguswa na tukio hilo. Na Mange ambaye ni mwanaharakati pia wa mitandao ya kijamii, amesema kuwa bwana wamwache tu Tundu Lissu, wanamuonea tu, wangemwachia huru. Wako ambao pia wameunga mkono kauli yake kwamba aachiwe huru, lakini ukweli ni kwamba hakuna anayesikiliza mbadala wake. Kesi hiyo pia inatarajiwa kuendelea tena katika tarehe iliyopangwa, huku macho ya umma yakielekezwa mahakamani kusubiri hatua ambazo zitafuata na hatima shauri hilo lenye uzito mkubwa sana kisiasa pamoja na kisheria. Mtazamaji, wakati tunatamatisha, utaendelea kuandika maoni yako kwenye comment section juu ya hili la Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Alafu pia wakati mwingine tutaweza kuangazia kwa uzuri kabisa maoni yako. Bye bye, uwe na wakati mwema.